msingi wa kwako watano. Subira waki. Atakuwa kipaza sauti hapa. Kuhani. Yusundi hano. Waro nene. They need to tune your character. Maybe. Kenny. Wow. Lagi sini. Kambi. Mereka kita. Kita. Kembali dulu. Very good. Kau nak apa? Nah, aku sih. Kuhenze uwembo tisaina nane. Tisaina nane. Ikiluya. Kutanga. O kwimbe mbo ya zigwa Yesu. Kwimbe muzi babasizi.